Karibu mtazamaji kwa siku hii ya leo Minbuzz Buzz Pop, tupo mkoani Mbeya na kwa siku hii ya leo mada yetu ya kesho inasema tamko la matibabu bure kwa wazee linatekelezwa. Wazee vijijini walikuwa wananyanyaswa wakifika hospitalini wanakaa tu, lakini siku hizi wanahudumiwa. Walisema kwamba patakuwa na dirisha la wazee. Sijapata mifano hai ambao nimeona labda mzee fulani ameenda labda hospitali tunapoenda kwa kawaida kumuona mzee ameenda ametibiwa bure. Kwa kweli haitekelezeki. Wazee wengi bado wanapata shida. Hawapati mahitaji yao kama inavyotakiwa na kama walivyokuwa mpango rais alivyokuwa ameahidi.